kama balozi na mdau wa benki ya CRDB bado niko katika mwendelezo kufanya mawazo yetu kwa ajili ya kujiandaa na mbio pendwa ya CRDB International Marathon ambayo inategemea kufanyika tarehe 14 mwezi wa 8 2022 katika viwanja vya Green Grounds Oyster Bay Dar es Salaam. Lengo la mimi kuongea na wewe Mtanzania ni kukuhamasisha hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ile karibu ya kama Tanga, Morogoro, tunaweza tukajumuika kwa pamoja na Dar es Salaam, lakini hasa kwa wateja wote wa CRDB Tanzania nzima. Jambo hili ni la kwetu sisi kama wana CRDB, kama familia CRDB, tuweze kujumuika kwa pamoja ili tuweze kuleta tabasamu kwa watoto wenye kusumbuliwa na magonjwa ya moyo. Mbio hizi za CRDB International Marathon ndio mbio pendwa, lakini pia mbio ya kijanja na mbio ya kitalii, kwa sababu mbio hii bwana unavyokimbia katika sehemu moja wapo unakimbia pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa wale ambao pengine hawajawahi kufika Dar es Salaam ama wameishia tu mitaa mingine na hauijui Oyster Bay, karibu ukimbie mbio hii ya CRDB kwa sababu utakuwa ni mtalii mjanja ambaye unakimbia pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa namna moja au nyingine utakuwa tayari umefanya utalii.